Naam, hamjambo wa Kristo wapendwa watazamaji, na karibu katika ibada yetu asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka wa 2018. Na vile vile nachukua nafasi hii kukaribisha wageni wetu wapendwa wanaojiunga nasi kwa mara ya kwanza. Mjihishi nyumbani katika meza ya tabari, lakini kwanza vidokezo vyake. Misheni ya mwaka. Jumapili ya utamaduni. Natsimbenya mabagi tibaba. Benya. Benya. Natsimbenya. Ushirika wa wasioishi shuleni. Uandishi wa gazeti la Angaza na sherehe ya Campus Mart. Itakuwa wenyu Abigail Kasioka. Mabu Mutaitas. Tuwa Batani Adimushu. Mstari wa 19 na Yesu akamwambia wanafunzi wake waende kote duniani huku wakieleza habari njema na kuwabatiza watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo basi ni jukumu letu sisi kama Wakristo na wafuasi wa Yesu kuieleza habari njema kwa majimbo na hata mataifa yote duniani. Mwaka huu msusu imeandaa misheni ya mwaka itakaofanyika katika jimbo la Baringo mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 hadi tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2018. Dhima ya misheni itatoka katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, na sehemu zitakazotembelewa ni pamoja na Marigat, Lorol, Leswa, Longyewa na Lesoburu. Shughuli zitakazotekelezwa kwenye misheni itakuwemo pamoja na kusendi, upandaji miche, filamu ya Yesu, kuendeleza injili kwa majumba na huduma kwa shule ya upili. Wanamsusu wote wanatarajiwa kulipa 2,750 pesa taslimu, wakielekeza malipo haya kwenye akaunti 559036, jina la akaunti likiwa ni Baringo. Siku ya mwisho ya kutekeleza hafla hii ya malipo itakuwa ni Jumapili ijayo, na ni mazisho kwa kila mmoja wetu kujizatiti kulipia misheni hiyo. So we must praise him, praise him in Africa way. Ni waranona gwengo ni lamu ni waranuru taya. Ni waranona gwengo ni lamu. Tafakari haya. Ujejionea kitu. Tukutane Jumapili ya tarehe 14 ambayo ni Jumapili ijayo, na itakuwa ni Jumapili ya utamaduni. Sote tuhimizwa kujikwatua kwa tukwatu kwa mtindo ya mavazi ya Kiafrika, na vile vile timu za uinjilisti almaarufu e-teams wanaotaka kufanya maonyesho yao siku hiyo wanatarajiwa kujisajili kwenye kamati ya CRIM. Na pia mtu yeyote anayeweza taka kufanya maonyesho yake pia anaweza jisajili. Bahati ya maonyesho sika katika siku hiyo itakuwa pamoja na mashairi, itazadimi, nyimbo za injilisti, mafumbo na ukariri wa mistari ya Biblia. Mstari wa siku hiyo Biblia utatoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu 12 mstari 27 utakao sema kwa lugha ya mama ya kila mmoja wetu. Usikose kuhudhuria. Kamati ya fasihi inatuhimiza sisi wote kushiriki katika uandishi wa gazeti la Angaza. Maandishi yatakayoanguziwa hapa ni blog, mashairi,
vichekesho, kazi ya uchoraji na vinginezo. Dhima ya gazeti hili itatoka katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5 hadi mstari wa 9, na baadhi ya mada zitakazozungumziwa ni ufisadi, uongozi na zinginezo. Watakaojihusisha kwenye shughuli wanahimizwa kutuma uandishi wao kwenye tofuti editorial@mccuon.org. Kutakuwa na sherehe ya Kamba Smart haswa kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza itakaofanyika tarehe 22 Oktoba mwaka huu. Itakuwa ni sherehe ya kukata na shoka, na hivyo basi mwahamasishwa nyote kuhudhuria. Wanafunzi wasiishi shuleni wanakumbushwa kuhusu ushirika wao wa mchana na uchambuzi wa Biblia unaofanyika kila Jumatano katika ofisi ya CU jumba la taifa kuanzia saa 7 hadi saa 8 mchana. Hivyo basi wanahimizwa kujisajili kwenye fomu zinazopitishwa. Na katika habari zinginezo, tunakumbushwa kuhusu ushirika wa mchana unaofanyika kila siku za juma kuanzia saa 7 hadi saa 8 mchana katika jumba la EB1. Mada ya ushirika huu wiki hii itakuwa ni the pain of suffering. Vile vile tunawapa kongole waliofanikisha mafungo ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza hapo jana. Pia tunahimizwa tushiriki katika uteguzi wa viongozi wa msusu utakaofanyika baada ya dakika chache zijazo. Tupongeza waliofanikisha usiku wa biriani, na Mola wabariki. Na hapa